Sasa. Nen, kwani uyapa siki kakachabuza? Ndiyo, kikakachabuza. Sasa huyu anafanya nini? Hapa huyu atakuwa anakojoa. Akojoi. Ha, Njeri, anakojoa huyu. Sasa anakojoa juku, amesimama. Basi tumuulize. Tumuulize, kakachabuza, hapa ulikuwa unafanya nini? Tumuulize. Kakachabuza, hapa ulikuwa unafanya nini? Unapaka. Hapa nilikuwa namwagilia bustani ya Eden. Sasa hapa kuna bustani ya Eden? Wewe bustani ya Eden unaijua? Ndiyo, naijua. Naijua bustani ya Eden, nasikia iko Mbeya. Ndiyo. Ngali muongo. Ndiyo, hapa hivi hakuna bustani ya Eden. Na kati kuna bustani kuna pandoga maua, kuna pandoga vitu vizuri. Hapa pana mijani. Alafu unadanganyika unasema hapa bustani. Kikakachabuza muongo. Muongo? Muongo. Hapa alikuwa anakojoa mwagili chochote. Kwa anafanya sisi nzumbuko huko. Ndiyo. Hata tunafanyaje? Tumuulize kwa nini alikuwa anakojoa huko amesimama? Tumuulize. Kwani hapo kojoa tunachuchuma? Ndiyo, mimi hapa nikikojoa anachuchuma. Sasa mbona akasimama? Hapo sasa atumwe sio binadamu wa kawaida. Hawa anajikojolea. Atakuwa anajikojolea. Tumuulize. Kwa nini unakojoa kumesimama? Tumuulize. Kikakachabuza, kwa nini unakojoa kumesimama? Tumuulize. Kikakachabuza, kwa nini unakojoa kumesimama? Ona nguruwe pori hawa. Kwa nini mtaka nikojoa huko nimelala? Au baba zenu anakojoa huko amechuchuma? Paka nyewe. Wewe hapo Neli? Wewe mimi mamangu anakojoa huko amechuchuma. Umemchungulia? Sijamchungulia. Hata kama mimi nachuchuma, sina yeye anachuchuma. Hata mamangu anachuchuma na babangu naye anachuchuma. Mimi hapa sijui babangu anavokojoa kwa sababu sijaimchungulia mtoto wa watu. Hakunstaki zami mtoto wa watu. Ila kukojoa lazima uchimae kwa atakuwa achuma. Huyu hapa anataka kujikojolea. Au hapa roboti? Au kama sio roboti au nani? Wale wanaotorokaga kwa wachawi wenyewe sio binadamu. Njeri, unajua kwa nini hapa kasimama? Kwa sababu hapa sio kwao. Alafu hapa kwa mtu. Kwa kasimama ili mwenyewe akitokea tu akimbie. Hapa tunaenda kumsemea. Tumsemee. Tunaenda tumchambe. Kwa nini akojoe kwa watu? Hapa tumwambie atuende kumsamia atupe hela. Umesahau sisi ni wane ni nani? Wajasiriamali. Wewe kakachabuza, kwa nini unakojoa kwa watu? Kwa nini? Unakojoa huko umesimama. Amri ya kwanza umevunja umekojoa kwa watu, ya pili umekojoa umesimama. Kwa nini? Sasa hapo tunaenda kukusemea kwa wenyewe. Hapa hivi kwa mjomba wetu. Kwa nini ukojoe hapo? Sasa kama nyinyi kwa mjomba wenu hapa, mimi kwa shangazi yangu. Kwanza nyinyi mtaka nikojoe huko nimefanyaje? Kwa sababu mimi nina vichwa viwili. Ana vichwa viwili? Sasa chingine kiko wapi? Hiyo ndo naisikia leo. Sambona anakuwa na vichwa viwili. Sambona? Tumuulize. Kwa nini? Tumuulize kichwa kingine kiko wapi? Au tumwambie atuonyeshe? Tumwambie atuonyeshe. Ndio, tumwambie kakachabuza, tuonyeshe kichwa cha pili. Tumwambie. Ndio. Kakachabuza, tuonyeshe kichwa cha pili. Sasa hicho kichwa cha pili hakina ubongo. Kwa hiyo ukitaka nionyeshe hapa, natakiwa uonyeshe mmoja mmoja. Nani aanze? Mimi hapa. Waneli, mimi ndo naanza. Mimi ndo naanza kuona. Wewe, mimi ndo naanza. Kakachabuza nionyeshe mimi. Sasa basi wote nitawaonyesha. Kionyeshaji wote. La sivyo tuache. Maana mimi kichwa cha pili nakijua. Kichwa cha pili ni kwenye nani liu kwenye dudu. Ni mimi Mishi Mapenzi. Niko hapa kwa ajili ya kukupa mchongo wa T-Power Powder. T-Power Powder iko kwa ajili ya kuwatibu wale wanaume wote ambao wana kichefuchefu cha kuhai kufika kileleni kwa haraka. Wanaume nguvu mnazo. Sio kwamba nguvu hamna, lakini T-Power Powder ipo kwa ajili ya kuongeza ashki kwenye utamu ule wa mapenzi na kusababisha unafika kileleni ukiwa nyororo kabisa. Unasubiri nini? Chukua T-Power Powder ili uwe wa kwanza kujivunia na ndoa yako. Miapa naitwa Njeri. Miapa naitwa Neli. Subscribe channel yetu. Subscribe, like, share na comment. Asa nimekutuma umalize vyote? Basi endelea. Nishaua. Mimi hapa ndo nasema usubscribe, share na comment. Afu una like. Ndio. Usipofanya vyote nakutia bichwa.